Bwana nimefurahi sana. Hakuna. Hebu njoo usemee hapa baba akisemea. Njoo basi njoo usemee hapa baba akisemea. Mpe kisemea huyo. Maana hata aweza kuacha sisi. Tatu. Sasa jaji, kabla ujaanza kutangaza ili nisije nikaharibu utaratibu. Yule mtu alikuwa tafadhali. Bana kilo hiyo mwanangu. Haya, asante sana. Haya. Haya baba. Tuone biashara baba.